kwa leo ni yeyote ambaye hajasajiliwa kama mpiga kura, tafadhali, kama ulikuacha nyumbani ama yuko hapa, sajiliwa. Mambo ya kutatua na kuona suluhisho la Kenya ni wewe mwenyewe uwe mpiga kura, uwe mpiga kura. Ya pili, na bwana Guyo mheshimiwa amezungumza, sisi ambao tumeingia katika timu moja ya kusaidia Rais Uhuru na makamu wake mheshimiwa Ruto, ni muhimu kama Nairobi tuzungumze kwa lugha moja, tuache kurushiana maneno. Hatutaki kuvurugana ndani ya nyumba, tujifunge mabao sisi wenyewe. Tuko pamoja? La mwisho, Nairobi inastahili manager ambaye anaelewa na kazi. Manager ambaye anaelewa Nairobi. Na mimi najua mulifikiria mumechagua manager, but he was just a manager, but not a good manager. What you need is a good manager. Na mimi nasema niko na track ya kufanya kazi, and I want to work for you. Nataka kuwafanyia kazi. Tuone ya kwamba we can ease off traffic jam, we can clean the city, tuache kupitia kwa uchafu, tutengeneze drainage zetu, tuone that we live in a city that we have lived before.